katika kaunti ya Kilifi, uzoefu wa kuleta viongozi kutoka kaunti nyingine na kuwateua kwa ngazi kwa vyeo vya ngazi za juu katika kaunti ya Kilifi umeendelea kuwepo, na ni jambo ambalo kama wakazi wa Kilifi na kama vijana wa Kilifi na kama wanafunzi wa Kilifi hatuwezi likubali na kuona linaendelea hata mara moja. Hapo nyuma itakumbukwa kwamba kulikuwa na nominated MCAs wawili ambao walikuja kutoka kaunti ya Kisumu. Hao MCAs waliposhuka Malindi International Airport kwa mara ya kwanza, hawakuwa wanajua hata bunge liko wapi. Jambo hilo likatushangaza. Ni kivipi nominated MCA wa Kilifi amefanya kuletwa kutoka Kisumu aje afanye kazi katika bunge ambalo liko Kilifi? Bunge ambalo linahudumia maslahi ya wakazi wa Kilifi. Ni kivipi MCA ambaye ametoka Kilifi Kisumu atakuja atunge sheria ya kumsaidia mkazi wa Bamba, mkazi wa Jimba, mkazi wa Adu ya Kamale, mkazi wa Magarini? Ni kwa jinsi gani mtu ambaye ametoka Kakamega atakuja atunge sheria za kumsaidia mkazi wa Mriachakwe hapa Kilifi? Hilo ni jambo ambalo lilitukasirisha, na jambo ambalo tulilofanya wakati huo, najua tulipokuwa tukilifuatilia kutokana na uongozi wa chama cha ODM hapa, kwa maana waliletwa na chama cha ODM hapa, tukaambiwa kwamba tuwe wavumilivu, jambo hilo litashughulikiwa. Mpaka leo wale mabibi wako pale bungeni wanatunga sheria wakichukua mishahara wakienda jenga kwao. Sisi wakazi wa Kilifi tumeendelea kubaki vivyo hivyo miaka enda miaka rudi. Jambo lingine ambalo limetushangaza sana sasa hivi ni kuona kwamba gavana amemteua bwana anaitwa Aliyo Ibrahim Eden kuwa chief officer wa public health hapa Kilifi. Na mimi nataka niseme hivi, kikatiba, in the objectives and principles of devolving functions of government of county government in chapter 11 of the constitution, sheria inasema, katiba inasema kwamba kila county itakuwa na 11 accounting officers. 11 accounting officers ni chief officers. Mbona county ya Kilifi inataka kuwa na 19? Kivipi? Kwa mujibu gani? Kwa mujibu wa katiba ipi county ya Kilifi inasema inataka iwe na chief officers 19, wakati tunajua katiba inasema 11. Sasa wale wanane ambao watakuwa ni chief officers with top portfolio, watu wana mishahara ya malaki ya pesa, wao wanafanya kazi, wako na magari. Pesa hii yote inatoka katika kapu la kaunti ya Kilifi ambalo linanuiwa kuinua maisha ya wakazi wa Kilifi. Hilo si jambo la kushabikia, na tutalipinga asubuhi, mchana na jioni. How do we inspire our students? How do we inspire our young graduates in Kilifi to get the jobs in Kilifi when we have people being hired from other counties to come and work on behalf of the graduates and their parents? Eh? Ni wapi bunge la kaunti ya Kisumu ambapo pako na MCA ambaye anatoka hapa Kilifi? Ni wapi ambapo kuna chief officer Kitui ambaye anatoka Kilifi? Ni wapi Marsabit ambapo kuna waziri ambaye anatoka Kilifi? Lakini leo hii governor is so much determined kuchukua watu wa nje kuja fanya kazi hapa kaunti ya Kilifi, kama ambaye sisi hatuna wasomi wetu hapa. Kwa mujibu gani? Kwa mujibu wa sheria hivi. Hili ni jambo ambalo hatuwezi likubali, na hatuwezi kubali kuona likiendelea hata dakika moja. Na jambo lingine nikiongezea, mimi nataka nitume wito wangu huu kwa governor. Governor, wewe unanijua na wewe rafiki yangu, na mimi nisha kukampenia bwana. Lakini urafiki wetu wa wakati wa siasa si sawa sawa na kuzungumza kweli wakati kama huu. Wewe watu wamekudanganya ndugu yangu, kwamba wewe this being your last term, you have nothing to lose. Na mimi nataka nikwambie kwamba whoever has nothing to lose has also everything to lose. This is a matter of probability bwana. It's 50-50. If you have nothing to lose, you also have everything to lose. And for the best interest of the people of Kilifi, mimi nilikuwa nafikiri governor bwana utavunja sheria kwa mujibu wa kuinua maisha ya mama Kilifi, utavunja sheria kwa mujibu wa kusomesha watoto kuopa scholarship, utavunja sheria kusaidia vijana ambao hawana kazi Kilifi, utavunja sheria kupeana wakazi wa Kilifi hizi tenda ambazo ni haki yao. Lakini unavunja sheria to satisfy your interest. This is very wrong, and it ought to be condemned in the strongest words possible. Na hili ni jambo ambalo kama vijana na kama wanafunzi wa kaunti ya Kilifi hatuwezi kubali tukiliona linaendelea. What is the inspiration we are sending? Kuna vijana wetu sema kwa shule, wao nia yao ni kwamba wasome, wajipate kazi, wahudumie wazazi wetu hapa kaunti ya Kilifi. Wewe leo hii unachukua watu kutoka Marsabit kuja waajiri hapa. Kwani sisi hatuna vijana wetu hapa? Mimi nataka niseme hivi. Vijana wetu tuko nao na wana uwezo, wamesoma, wako na elimu ya kufanya kazi. Lakini kwa sababu hawana pesa ya kuhonga, wanacho wanachukuliwa watu ambao hawana elimu na ujuzi, lakini kwa kuwa pesa kono za kuhonga wanachukuliwa wao. Basi sisi tunasema kuanzia leo kwamba liwe liwalo, kama ni mbaya na iwe mbaya bwana, kabisa, kama ni mbaya na iwe mbaya. Sisi we cannot accept it, we cannot accept, we cannot bow down to it at any given time. Hiyo tunasikubali.
Hatuwezi kubali hata siku moja. Wakati ukizunguka ukifanya kampeni wewe, nia yako kubwa ilikuwa ni kwamba kuinua maisha ya mkazi wa Kilifi. Tulipokuwa na professionals breakfast pale State House, ulisema mwenyewe kwamba unagadhabishwa na hatua ya kwamba vijana wa Kilifi hawataki kufanya kazi Kilifi, wamekwamia Nairobi. Sasa hivi vijana wetu wamekuja, wameapply hizi kazi. You deny them job because they don't have money to bribe you. This is repugnant. This is priggish and we cannot stand to watch this happening.